Wanadamu walifanya ili niaibike, lakini Mungu amefanya niheshimike. Anasema na kuendesha gari sio mimi. Wachawi walinipiga ili nisimiliki chochote katika uso huu wa dunia, lakini namtukuza Mungu, yeye amefanya. Na sasa kwa somo hili ambalo tumelisoma leo, tumeimba wimbo huu unasema wapelekee moto. Kwa nini tunawapelekea moto? Kwa sababu siku zote mtu anayeitwa mlozi ama mchawi anayemtumikia shetani, siku zote hawana huruma kama baba yao Ibilisi asivyo na huruma. Na anapoanza kukutesa hakuonei huruma. Hata kama ungekuwa mlembo mzuri bado atakuchakaza tu. Hata kama ulikuwa na ipsi nzuri, akiamua kukuchakaza anakuchakaza. Ndio maana tumesoma habari ya huyu mwanamke. Huyu mwanamke alikuwa na tatizo la kutoka damu. Tunaweza tukasema Kiswahili kizuri ambacho kinaeleweka kwa wengi. Alikuwa na hedhi isiyokuwa na ukomo. Wakati huyu mama alipoanza kuingia kwenye siku zake za mwezi, alidhani ya kwamba hizo tarehe na siku hizo zitakapokuwa zimefika siku 6, damu yake itakoma. Lakini kwa sababu haikuweza kukoma, huyu mama akaona miezi inazidi kusonga. Ndipo alipogundua ya kwamba sasa hili limekuwa ni tatizo. Yamkini alienda kwa madaktari wa hospitalini waliosomea, wakamwambia hizi zitakuwa ni hormone balance. Wakampatia dawa kama ambavyo na wao ulienda hospitalini, wakakupatia dawa za kutengeneza homoni zako zikae vizuri ili ile damu iweze kukoma. Mama amebugia dozi, lakini bado damu inaendelea kutoka. Ameuzulia hospitalini, akaona bado haitoshi. Na unajua vile ambavyo mtu anapokuwa na tatizo, kila anayemshirikisha anampa ushauri wa kwake. Huyu mama alianza kushauriwa, akaambiwa ya kwamba hospitalini kwa kuwa imegoma hii kitu, hili jambo sasa linahitaji waganga wa kienyeji ambao wanaweza wakashughulika na tatizo lako. Mama akasema, mimi ninachotaka tu niweze kupona. Mama huyu akasikiliza ushauri, wakaanza kwenda kwa. Alimwambia, hapa umefika, hapa ni mwisho wa maneno kama ulivyoambiwa na wewe. Mama akaambiwa ili tatizo liweze kuisha, kalete hiki na hiki na hiki. Mama kwa sababu anataka uzima. Sikiliza, kuna kitu kizuri kwenye maisha ya mwanadamu kama uzima. Wanadamu wanafanya maovu ni kwa sababu ni wazima. Mtu akisha ugua, baraka ya afya ikaondoka kwake, hawa watu huwa wanachanganyikiwa sana. Hata kama ungekuwa na mali nyingi, baraka ya afya ikishaondoka, utapukutisha mali zote ili utafute baraka ya afya. Ndio maana Yesu alikuja ili watu wao wawe na uzima, kisha wawe nao tele. Yesu asifiwe sana. Yesu asifiwe sana. Nazungumza na mtu mmoja hapa anayetaka kufunguliwa, ambaye ameonewa na nguvu za giza, ambaye wachawi walienda kwenye viringe wakatuma mapepo kwenye mwili wake wakuaibishe uendelee kuteseka. Leo Yesu amekufa msalabani, anataka kuokoa mtu mmoja hapa, anataka kumkomboa mtu mmoja hapa, anataka Mungu kurudishia mtu heshima yake. Huyu mama yamkini kipindi hicho, wakati Yesu anaendelea kuhubiri Injili, huyu mama mkini alipokuwa anamwambia twende ukaokoke,
anasema ya kwamba walokole ni wajinga, walokole ni wapumbavu, watina masala. Kama unavyotuambia wewe ya kwamba tutina masala, na tunapoomba tunalialia tu ovyo. Sikiliza nikwambie, hawa unaoona wanalialia, hawa unaoona hawana akili, tunapomchezea Mungu wetu hapa na kumtukuza na kumuinua, unaona ni watu ambao zimefyatuka kidogo. Sikiliza, hawa ndio walio na Mungu, hawa ndio walio na Mungu muumbaji, hawa ndio walio na Bwana wa majeshi, mfalme wa wafalme, mponyaji wa ulimwengu, ambaye yupo kwa ajili yako leo. Sikiliza nikwambie, huyu mama akiwa anaendelea kutafuta baraka ya afya, anasema ya kwamba mwandishi Luka anasema ya kwamba huyu mama alikuwa amegharimikiwa mali zake zote. Maana yake haikubakia hata mali moja. Na kama anasema hapa ya kwamba aligharimikiwa mali zake zote, bila shaka unaweza ukaelewa ya kwamba huyu mama alikuwa na fedha, alikuwa na buchelechele, alikuwa na majumba, alikuwa na mali zilizokuwa zinamwezesha kuitafuta tiba. Lakini waganga wasivyo na akili waliburuza mali zote. Mganga siku zote unapompelekea tatizo hawezi kukuambia siwezi, hawezi kukuambia siwezi. Na ndio maana cha mjinga kinaliwa na wajanja. Cha mjinga kinaliwa na wajanja. Nimeshawahi kukutana na mama umoja mjinga kama wewe. Huyu mama alikuwa na tatizo la kuumwa tumbo. Mama mjinga kama wewe ulivyo mjinga. Mama huyu alikuwa anaumwa tumbo. Katika kuumwa kwake tumbo, baadaye lile tumbo likaja likakombaini na kuanza kuumwa miguu. Shetani akapozesha miguu yake. Amezunguka kwa waganga, akikueleza idadi ya waganga, na wengine mpaka alishawasahau. Yule mama akampiwa ya kwamba na mganga wa mwisho akampa masharti mazito, akamwambia dawa tunaenda kutengeneza, kuna wachawi wameharibu maisha yako. Sasa na sisi tunataka tukawafunge wachawi hao, tuwamalize kabisa. Sikiliza nikwambie, unapoisoma Pepsi na Milinda ni kampuni moja, sio viwanda tofauti. Ni chupa tu ndio zimetofautishwa rangi, lakini kampuni ni ile ile. Sikiliza, utanielewa tu kwa nini kampuni ni ile ile. Mganga ni kuhani wa shetani, mchawi ni kuhani wa nani? Wa shetani. Alafu watakusaidia? Hapana. Pumbafu kabisa wewe. Kama huna akili za kufikiria, njoo tukuazime hata za kwetu. Yaani mchawi anatumia nguvu za giza kuroga, mganga wa kienyeji anatumia nguvu za giza kukangua. Alafu akikutana kwenye channel yenyewe, si watasalimia, mshikaji wangu umekuja, ulikuja saa ngapi? Bwana mimi nikutoka mwaka juzi. Mwaka juzi. Kwa hiyo shughuli yako hapa bwana, sisi operation yetu hapa ni kuhakikisha anafilisika. Basi haina shida, ngoja tumpe kaunafu siku 2-3, alafu sasa baadaye tuongeze mapigo. Linakuja ile ambalo liko na mganga wa kienyeji. Wakikupa kaunafu miezi 2, unatoka basi wewe, yani ni mganga yani ni mganga yani acha kabisa. Yani likoma kabisa, pumbafu aliwa. Yaani sana umepewa dawa ya paracetam na unaumwa malaria sugu, unapewa paracetam, homa inaisha. Huyu mama akaambiwa ya kwamba tunakomesha, akaambiwa, akapigwa advertise moja matata, akaambiwa ya kwamba utalala kaburini siku 2 kama na wao ulivyoenda kulazwa kwenye kaburi.
Wenzao tunaenda kulazwa kwenye hospitali, tunapigwa drip ya maji, wanaenda kulazwa kaburini, mapepo na kudunga drip. Makosha. Ila ninyi waganga basi muageni na huruma basi jamani. Mama wa watu akaenda kaburini. Mganga akamwambia utaenda kulala makaburi ya sehemu fulani. Yaani kutoka pale kijijini mpaka kufika kwenye makaburi hayo. Hapa katikati kuna kapoli. Sikiliza, unajua wanapokwenda mahali walipolala waliokufa, hata kama ulikuwa na mjasiri bwana. Yaani mtu akisha kufa unalala na marehemu kwenye kaburi ambalo jamani lishagalala pale, na unaenda kulala juu yake mpaka asubuhi. Umbu zinakushughulikia, alafu mganga kashaenda kulala kwenye neti ya Mama Samia. Wewe mjinga, mpumbavu, usiye na akili, umelazwa kwenye kaburi. Bora hata kama ungelazwa hata kwenye kaburi ambalo lina vigae angalau la mtu aliyekufa ni tajiri wakamwekea hata vigae. Umelazwa kwenye kaburi la mtu ambaye walimzika mpaka na ndugu zake walishasahau hata hilo kaburi kama lipo. Mama watu kwa sababu anataka uzima akaenda akalala. Siku ya kwanza, siku ya pili. Baada ya hapo akamchanja vichale. Alipomchanja vichale, na baada ya hapo akaenda njia panda akamuogesha. Sikiliza nikwambie, hawa watu wakiwa wameshirikiana kuharibu maisha yako, nikwambie watafanya prosesi ambazo zitaonyesha kana kwamba wanakusaidia, kumbe ndio wanaendelea kumaliza kabisa. Ngoja nikupa siri. Mganga anapokuogesha njia panda, sio kwamba anakusaidia, anaivua nyota yako. Yaani unabaki sifuri by zero. Tajua mwenyewe sasa. Anaangalia na kaliko baki. Anasema tumebruza mali, sasa imebaki nyota. Hii nyota tukimwacha nayo hii neema ambayo Mungu ameiachilia kwake, huyu mtu atafika tena atatoboa, ngoja tukaondoe na kenyewe. Wanakupeleka njia panda. Nilisha kushuhudia mama mmoja anaongeshwa njia panda, mama mzuri, mnene hivi mweupe. Kama mama kamekondeana kana muogesha njia panda. Huku natoka kwenye maombi ya night prayer. Nikafika pale kwa muda wa saa ngapi? Saa 3:30 pale Ishimuru. Kuna njia panda moja hivi, nyingine nenda hivi, nyingine. Wakati nasindikiza mtu mmoja nilikuwa namfanyia huduma pale nyumbani. Mara nikashangaa mama mmoja anazunguka pale njia panda, anapiga anachukua maji wewe, ameshika majani fulani, anagonga kwenye yale maji yaliyochemshwa kwenye chungu, alafu anagonga nikafika pale. Nikasema habari zenu. Nikapata hasira. Kidogo nimwambie, "Wewe mama wewe." Unaweza kupata hasira za kilo ukaanza kumbandika mkono mtu hawa. Yule mama kwa sababu yuko kazini hawakuitika. Na mimi nikapunguza kabisa moyo, nikabidi kwanza nianze kumwangalia yule mama. Nikamtazama. Yule mama ila shetani wala. Yaani kati ya kitu kichafu duniani shetani namba 1. Uwezo kumtumikia shetani akakuacha salama. Hakuna hicho kitu. Hakuna hicho kitu. Na siku zote shetani huwa anawalisha watu vichafu. Hawezi akakulisha kizuri. Mungu peke yake ndiye mstaarabu. Anayetuambia tunywe juisi kwa ajili ya kurekebisha afya zetu. Anayetuambia tunywe soda angalau zitatupatia energy fulani ndani ya mwili. Lakini shetani anakupeleka kwenye goma